Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi umeitaka serikali kutimiza ahadi ya kuwaajiri walimu zaidi ili kufanikisha masomo shuleni mwaka ujao. Wakizungumza huko Mombasa wakati wa siku ya kwanza ya kongamano la siku nne la walimu wa shule za msingi, mwenyekiti wa muungano huo Johnson Zioka amesema kuwa utekelezaji wa masomo ya sekondari msingi unakumbwa na uhaba wa walimu, haswa wale wa gredi ya tisa. Vilevile wametaka kukamilika kwa ujenzi wa madarasa 18 katika gredi hiyo ambayo atasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Waziri wa Elimu Julius Migosa anatazamiwa kufungua rasmi kongamano hilo hapo kesho. Grade 9 classrooms completion. We are working with the government to ensure by the end of this year every school has got room for grade 9 learners. We are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within the